Mwashari ya sete goku Nairobi ni famere iria shagite edo au kwa hida. Mwihoko utigarele ile maya gukuru ni omere yao iraro ruanyamuratavo na kurehu wa guku. Sisiria Waboi okite gusharia mwiri wa murwe uria mara neiri ya muthia arimwana wa isiolo siumia idhatu hituku. Ni tuadhi ya kurasi ya Muranga. Ge mwira kana niego kato thie nake. Akijira aba gukinya isioro. Arafu niego kato thie nake. Atokore Muranga. Tokiaga mwagi kabisa. Arafu turaso katura igwa guko kuri na andu marehetwo guko. No totino na takwina dalili ya mwana witu ku. Onao area edwa ao morire miaka mithiangu ni megwikinyetie guko. Mari na kiregerero ati ni megukinya muthia mihango ya gucharia edwa ao. Mimi nimepoteza watu wanne. Wa nyumbani kabisa. Na wawili kutoka upande ya Malindi, wawili kutoka Ngomeni, mmoja kutoka Malindi, mmoja kutoka Mombasa. Tumekuwa tukiwaambia baba yupo, baba yafanya kazi, baba ako nje, baba hivi, baba vile, lakini inafika mahali ambapo watoto wanashangaa. Na tumejaribu kuwadanganya, lakini naona ni kama ilo ule ukweli utatoka bila sisi kutoa wenyewe. Mere ya doashio ironekire emefudhu. Ataramu aguthija mere makehe na mwere kirakuri area marekuwa mere eo ya gukoro ere ya edwa ao. Ule wakumbani ambao nataka na wako hapa, itafanyiwa huko pali wako. So ningeuliza, utaenda kwa polisi, kwa police station, waambie... You just give them the story. Say I'm so and so. I'm one of the rest who I'm suspecting. One of the bodies there belong to us. And I'm the son, or I'm the father, I'm the father. And the mother. Onao afitha arunya jararu wa nyamuru wa tavo ni matanyeto kutaithiriria na ubudhuria uyo kule megusho kerio mamiri na ma DNA. Onagutuika atateri aiho toshiado ni maregane tena ikinyariu. Na sisi kama shirika la Haki Afrika pia tunapinga matokeo haya ya DNA kurudishwa kule kule ambapo miili hii imepatikana. Tunataka IPOA waingilie kati, tunataka internal affairs waingilie kati, tunataka polisi wa maeneo mengine ndio wafanye huu uchunguzi. Mere iyo yoni ruwa kere kiumia gekiru tereni ruarunya jararu wa nyamuru wa tsavo kauntini ya Taita Taveta. Goko mihango ya ududhuria wa mire ino makiria igitanyo kwa bekuo famiri shiari ya marekuwa kwa ukoro kurinadoo. Ni morito kuhura rifoti shishanishi ya foridhi hakuinao ni wago taithiriri hari mihango ino makiria. Girifotera ino roti vide mosharini ya sete kauntini ya Nairobi. Retoria kwa na wajiku wakimani.